a bares. ¿Seguro no ven? Naongea na Dr. Ndimbo. Ya, ndo mimi Dr. Ndimbo, ni Dr. Professional katika hospitali hii hapa. Mkeo. Anaitwa Wanda. Ndo upo sahihi kabisa, anaitwa Wanda. Ni ndugu yako au rafiki yako wewe? Mimi naitwa Rozi. Okay, ito Rozi? Mme wangu anaitwa Gaspar. Okay, anaitwa Gaspar, eh? Okay. Alichonifanyia Wanda haikustahili. Wanda. Kamjuaje mke wangu kama anaitwa Wanda? Mmewe anaitwa Gaspi. Kwani hapa kuna kitu gani? Utulie, usiwe na nini hivi, na unielezee
kinaga ubaga ufunguke vijana wa sasa wanasema na unielezea ya mambo A to Z ama alpha na omega. Naweza kuambia kitu kimoja hivi. Okay. Unajua jana. Sasa unaponiambia pale jana, maana kwamba kama tulikuwa wote niambia na jana niko vizuri. Niko vizuri sana. Pole. Jana kipindi na karibia kutoka ofisini pale. Umeona? Ilikuja gari pale. Mbona yule? Ya gari ya kawaida. Ile ileta mgonjwa. Na mgonjwa pale. Kipindi mgonjwa amefika tu sasa mimi, mwanjesha madokta tuna ngwangwe zetu zile na malaria mshikaje. Sasa yule binti akanambia, usubiri kwanza mimi sijakuja kutibiwa mimi hapa. Lakini alitaki ni mbaya sana. Umeona? Akanambia, nategemea naongea na daktari ndio. Nikamwambia, "Ya mimi na daktari ndio." Ila nilishangaa kwa sababu mimi simfahamu. Cha kwanza. Cha pili akanambia, "Mimi siwezi kupona." Umeona? Na nimekuja hapa mimi kuomba kurubai kidogo. Akanitambulisha kwa jina anaitwa Rosi. Anaitwa Rosi bwana Rosi. Anasema yeye mume wake anaitwa Gaspar. Na pia mimi mke wangu anaitwa Wanda. Hasa hapo mimi akanichanganya. Kwa nini paka mke wangu anamfahamu vizuri? Umeona nikamwambia niambie. Achoniambia kitu kimoja kwa mimi leo nakufa. Lakini mimi nakufa kwa ajili ya mume wangu Gaspar pamoja na mke wangu Wanda. Hapo hapo akafariki. Unajua mimi pale sasa kama amenichanganya na sijajua anafanya nini. Tu kwa dawa daktari. Ya. Dada, nikuulize swali. Ndio. Sema huyo dada kwa wakati tusimite dada. Yeah. Ana ameshafariki. Huyo marehemu unasema alikuwa anaitwa nani? Eh, anasema anaitwa Rosi. Kwa hiyo Rosi. Mume wake anaitwa nani? Mume wake anaitwa Gaspar. Gaspar. Wewe ulishawahi kuona huyo marehemu? Yani sijawahi kumuona kabisa. Siku ya kwanza kumuona ndo pale na pale siku ya mwisho kumuona amekufa. Ah, huyo Gaspar unamfahamu? Hapana, sifahamu kabisa. Sifahamu kabisa. Au nikuulize swali. Wewe ulishawahi kuzurura na mwanamke yote tofauti na mke wako? Hapana. Yani mimi sijawahi. Mimi toka nimeoa hiyo habari sina kabisa. Eh? Mke wako? Ushawahi kusikia au kuna tetesi kwamba na yeye anazurura na mwanamke mwingine? Hapana, kwa sababu nilijiona kazini na kukuta kibanda mke wangu yote. Mimi kitu ambacho nimeamua kwa haraka haraka ndio na kwa ushauri wangu. Maana ushauri wangu sio neno la dini ukasema haiwezi kubadilika. Yeah, yeah, yeah. Lakini mpaka huyo binti, huyo marehemu Rose ameamua akakutajia wewe, akakutajia jina lako. Maana wewe unaweza ukawa ni maarufu, sio unaweza ukawa ni daktari, ndivyo kila mtu anakujua jimbo wapi. Kwa hilo si swala la kawaida. Yeah, yeah, yeah. Lakini mimi cha ajabu amekutajia mke wake, mume wake, akajitaja na yeye, akamtaja na mkeo. Hapa katikati kuna jambo. Sasa basi, unafahamu huyo marehemu anazikiwa wapi au msibaki kwapi? Yaani ukweli sipafahamu, lakini kwa sababu umji sio mkubwa, nikifuatilia na mimi daktari naweza nikafika nikamwambia. Sawa sawa. Wazo langu la haraka itaidi. Ujue wapi msiba ulipokuwepo. Ninaamini kabisa mume wake huyo Gaspar atakuwepo. Baada ya kuona hilo, mchunguze Gaspar tabia zake, mwenendo wake, lakini pasipo yeye kubaini au kujua kama wewe unamchunguza. Ndani yake utagundua kitu. Sina shaka sana na shemeji. Lakini utakapochunguza, yeye asijue chochote kama unamchunguza, maana akigundua huwezi kupata habari zozote kutoka kwake. Asijue kama wewe ndio daktari. Simtume mtu yeyote achunguze, fanya wewe mwenyewe. Sasa wazo langu au maono yangu, ninaomba utakapofika kazini kwako au kabla ya kufika kazini, usitumie kinywaji chochote chenye kileo ama kilevi. Ni kweli? Jaidi ni hata ndio. Wewe daktari. Sasa mnielewa. Na pia ufikirie, sio unakuwa kama kuumbiza. Maana kuumbiza kiambiwa jambo ana hivyo wanachukulia. Nashukuru. Nashukuru bwana. Chungulia bwana nani Gaspar? Gaspar. Vizuri, na asijue kama wewe unamchunguza. Haya sasa. Sababu akijua, yeah, utakosa vitu vingi. Nashukuru. Haya, naomba nikuache. Chochote nipigie simu. Haina taa kwenda. Naomba usiniache wewe, nenda tu. Maana kuniacha nipata raka ni sawa mzee. Sawa. Sawa bwana. Sawa bwana. Haya taa. Haya bwana. Bwana. Haya. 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 Hivi waje. Hizi elimu hizi bwana, elimu. Lakini ukimwona kama mwewe, ukule kama mwendazi, watulia ya ni kwenye kite mkana na disaffecta. Dokta. Na dokta wakupasuma.
Kuna kitu tu kinachompelekea yeye kuwa na stress ila atabadilika mbele sana. Ni jana tu na leo ndo mwisho. Ila kuanzia kesho tutaendelea. Kweli? Itakuwa vizuri tu na kuhakikisha. Basi sawa kama ndio hivyo. Kwa nini ndio hivyo tu? Hilo tu linanichanganya juu nafikiria sana na nisielewe. Kwa basi. Chakula tayari. Ah, tayari ushakarangia. Maana sisi wa Tanzania huwa tumezoea kwa mtu ali mgeni basi mtu paka akifa anasema tu hadi yake imefika, lakini sio hivyo. Wazetu wazungu wanakuambia ukisikia mtu amefariki maana mwili yaani umeshachoka kufanya kazi. Ndio maana wazazi tu wafi sana tukichukia sana hivyo. Umeona? Lakini kule mgonjwa kila kitu akishaziba maana mishipa yake ya maji ya damu yote ilikuwa ishakata. Atakapofika anaanza kumpima hamna kitu amefariki. Hata mimi kweli nimehuzunika sana. Tanzania nisema naweza nikasema ni kawaida sana kwa sababu mara nyingi mtu ana malaria paka imepanda kichwani kabisa yani tena usauru sasa hivi anaweza akawa basi bwana mtazamaji. Afu mwisho wa siku tunaonekana sisi sio hatuwezi kutibia. Tunakaa sisi labda sisi wajeuni kafika tena mtu anaweza kafika kuna foleni za watu kibao lakini ndio hivyo mzee. Ndio hivyo. Kikweli hata mimi bosi nisitishe sasa mjeje kutea hapa kweli. Sasa sisi ni mpya yeye lakini ni mpya sana. Ndio kwa chetu nishajenga sumu au kupu au madhani kwa daktari kumini ujimbi wawa sawa wana mtu anakua kwa sawa kileo sitishe gari kutu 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 waks anakua gari anakua mtu anakufa sika hali yake asa kutu kanyi kwa mbosi, sasa mimi nikuache maana na mgonjwa mwingine pa kwambiana tulimkota juzi pale nataka nikamwangalie pia naye anaendeleaje. Asante sana. Asante sana. Haya bosi sana. Asante. Ni mtanda sawa ni moyo wangu. Sikuniambia kitu gani ambacho kiendelea. Ulikuwa mashahidi gani? Kama sio alikoi. Ndio kile. Kwa sababu ya kitu. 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 Kwa sabab
kubariki mimi na wewe tunaotana. Sasa unaenda hapo sasa. Yapo nacheza, yapo. Changamka basi. Ah yapo na gemua. Ah sio nyingine, nyanyu hiyo. Hiyo nyanyu. Atasitiani yapo. Naweza nikasema tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa yuko vizuri, yuko safi kabisa. Au unasema nini? Kwa hiyo daktari, mimi niko vizuri na mshukuru Mungu. Ndio. Na toka nilipokuja na sasa hivi alikuwa imebadilika kitu kidogo kidogo. Lakini sasa hivi kwa hiyo. Na pia vile mafunga tu. Tumbwani. Niko vizuri kwa kweli na nashukuru sana. Ah, yani ukweli kabisa sisi mara nyingi mtu akijaga hapa yani lazima hapo labda atokee mwingine lakini kwa sisi tuko vizuri tuko clear sana. Sasa nilipoongea na daktari akaniambia kwa kama vile ulikokota kwa mwingine una ndugu kabisa. Sasa nakapendekeza kidogo. Lakini sijalazimishi siko mali. Yani kama inawezekana basi tufanye mpango wewe ukaishi kwangu. Ukaenda kijijini pale kuna maua za pite. Pia nitakulipa na kuota maisha yako baadaye. Mimi sina gawasi wasi. Kiukweli, Dr. Sina mungu sana mshukuru kwa sababu mimi niko tayari kufanya kazi ya ingo kwa mimi hato kiliambia kusha vimbo kusha kwa sababu ni kazi kama kazi ya ingo suwe sini kachakuwa kazi na kama walipo kuandia na mkutani kukweli mba mbumbo na mbatizo na mbamu ya sefi mpaka sefi ni kwa hospitali ya Naweza nikasema sisi tuko vizuri. Mimi naishi na mke wangu hata pamoja na ndugu yangu Prince. Maana yake pale kitu kitakuwa sawa. Mimi ndio Dr. Dimbo bwana. Dr. Dimbo mimi sina kama neno. Naomba nikwambie kwa wewe kama ndugu yangu sasa. Wewe kama ndugu yangu nitakusaidia. Umeona eh? Na uweze mimi nyoshe nilipa kwa mwenyewe. Basi ukupi. Natoka unapojiandaa kidogo tunaenda tutaondoka. Nisikie kunibali sana. Mimi ndio Dr. Dimbo sina kama neno. Dr. Dimbo ndio mimi sina kama neno.
vizuri. Kifupi naitwa Dr. Ndimbwa. Mimi naitwa Dr. Ndimbwa, nilikuwa katika hospitali hapo ya Mlaya hiki hiki. Ya kikweli kwanza nimekuja kutoa pole kwa msiba wa marehemu Rose. Asante sana. Kikweli pale hospitali wote wani wamekuwa na mawazo, yani wamejikwa na huzuni kutoka fariki dada Rose. Ya Rose nikaona sina jinsi hapa mimi nijikutoa. Kutoa pole na kidogo kujua huyu Rose huyu. Huyu Rose labda upo je naye hivi. Yaani najua. Yaani ndio kama hii mama. Rose yule nilikwenda pia kwa ah. Okay, asante. Napenda naona nazidi kujua kidogo kidogo. Sasa labda mama yangu nisikuchoshe. Hivi Rose labda wazazi wake, yani wazazi wake baba mama hivi. Tunasema wapi? Sijua kidogo wewe. Ah, wazazi wa Rose kiukweli wamefariki baba. Okay, ndio niko na Mbeya. Nikakuta Rose yuko peke yake kuchukua na kushinda hapa. Rose mpaka mama yake mshafariki siku hizi. Ah! Poleni sana maana nipigo sasa nipigo. Ndio nikasema nipigo. Labda unaweza ukaniambia hivi Mr. Gaspar yule mume wake, si nimemkuta hapa? Ah, Gaspar bwana hapa tokea alipokuja kipindi cha mazishi ya marehemu Rose. Kwa kweli mpaka leo hii sijamchukua mchana. Ila alikuja akatusaidia, akatupa. Kwa kweli alitusaidia kwa mazishi mwanzo mwisho. Kitokea alivyoondoka mpaka leo hii sijamchukua mchana. Ila ndugu yake ndio huwa anakuja mara kwa mara. Basi sawa, ningependa kidogo pia naye nimtafute Mr. Gaspar. Yaani niweze kumpa pole. Unaweza kuniambia Mr. Gaspar anakaa wapi? Bwana Mr. Gaspar bwana. Gaspar ninaposikia sikia yuko Bagamoyo hii sana, kama unafahamu sana mitaa Tasuba. Huko ndo anapatikana, ila sifahamu ni nyumba gani, lakini anapatikana pale. Ah, naweza nikasema nashukuru sana mama. Amini tu. Martha! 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 Njoo mara moja. Sasa mimi nataka kutoka, ila kuna maagizo nilikotaka nikupatie. Unajua mimi sasa hivi hapa mtaani na maadui wengi sana. Kwa hiyo sitaki mtu yeyote aingie hapa bila ruhusa yangu. Yaani mtu akigonga getini ukiona umuelewi elewi, ni bora unipigie simu niambie kaka, huyu mtu yuko hivi na hivi na hivi na hivi, ana shida hii na hii na hii. Mimi ndio nitatoa go ahead. Nafikiri umeeleweka. Ha? Na kingine leo mchana nitakuja kula hapa. Naomba unipikie ugali nyama. Sawa. Usisahau na mchicha. Oh, wewe nini mtoto wangu? Unashujua? Kama kiroho unaingia ulimwengu tu yani. Oish. Ah. Nini wewe unaenda kuliachia achia basi? Niambie. Hata wewe nini sasa? Hiyo si flash ya viatu. Zigo, watoto wangu watoto wapi onage hii? Happy baby. Ah, bwana wewe. Nimekumbuka. Nimekumbuka. Loko. Sikia hapa pia basi. Oya. Nani? Acha hiyo bwana, kaa vizuri sio unakuona kaka. Kwa hiyo nimeachia tu hapa. Sema nini mwanangu? Ndani kama yule blow up sasa. Kwa sielewelewe. Ah, mna sasa wakati unajua. Wakati nini? Wakati bila mchango mkubwa hivi yani na mbele ma kuchoto kulia sielewelewe kimya. Ah, yule asubuhi sio yani kaza kidogo. Asubuhi sio yani. Sasa ndio ile. Okay, nchinizeni sikia ujue vipi yule mapenzi. Hamna kitu chochote zaidi ya mapenzi. Yule mapenzi ndio anamchanganya. Oh, mapenzi wa wapi? Yule na mke wake. Kuna siku moja alikuja hapa nini kapiga soap soap nini? Mara akachukua namba sister hawa. Kwa uongo sister hawa? Kweli. Eh, afu tena mwisho sisi kamtongoza mimi mwenyewe nipo hapa. Unafikiri kwani mimi sipo hapa? Ah, alimtongoza sisi mimi sipo hapa kamtongoza sister hawa. Kumbe mapenzi ndugu yangu. Mimi naona washikaji hamna cha kuongea. Ah, sio kuongea bana. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui jamaa atakufungua hapa. Sikilizeni. Msimshangae kingi. Msimshangae funza ukatakata viuno ujue ndio mwendo wake. Nice na yule ndo mwendo wake. Wewe sabie bila sifa zangu. Ah, wewe ndio. Ah, amna. Wewe sema. Ila mwelekeze, abadilike. Poa. Poa sister. Hey.
kicho kitokea ni nywele sio mimi na blaze hapa. Ah. Ndio demoni. Sikia kitu kinga sana. Yaani sasa mimi mbona kote sababu nipoza ukatoka mimi nikaingia. Yaani sasa tunaweka masaji tunagelea kwa mvi. Amini ndio tikimeza wagonjwa. Ila mlitambua kabisa. Sio ulizini. Hamlitambui. Usifunike, usifunike. Usifunike. Angalia. Sikuwa mnaangalia hiyo. Mnaangalia picha. Haya, endelea na story zenu. Endeleeni. Safi. Mbona una mawazo? Yeah, ni kweli na mawazo. Mawazo nini? Nimemkumbuka sana shemeji wewe. Lazima ni mawazo kwa sababu gani? Yaani kifo chake. Kwa ghafla. Na nahisi kaka kumpenda. Ah, ni mpango ya Mungu. Eh. Sawa. Okay. Nashukuru damaza. Vipi chama mshanda?
Okay, habari. Ah, okay, mimi naitwa Dr. Ndimbwa. Natoka Dr. Ndimbwa, nipo katika hospitali tu ya wilaya kijiji hapa kwetu. Okay, si Mr. Gaspar nimemkuta? Ah, hapana. Hapana, tuna namba ya simu pia sina. Nimetokea tu Dr. Jamapa kwa kutokana na msiba tu mtaani. Sasa nitakutaka Ni kweli lakini tuna mambo tu yaliingiliana. Unajua tena sikinta. Fuata. Naomba nikuulize swali kidogo samani. Hivi unaweza ukaniambia lolote lilofanyika kuhusu kifo cha mke wake Mr. Gaspar? Gani kimefanyika hivi? Unajua yana watu wengine bwana. Umekwenda mama eh? Haya mama. Nakoma. Hii swala ni kweli takoma mama. Hivyo najua kama wewe mwanamke una roho ya kinyama sana. Unajua kama wewe ndio your reason why mke wangu mimi amefariki. Unajua kwamba wewe ni sababu mimi naishi maisha haya. Gaspar, unajua kama mimi nakupenda au? Wanda. Ngoja kuuliza swali moja tu. Nafurahi sana. Mimi nani yako? Wewe ni kaka yangu alafu mpenzi wangu pia. Wanta, usisababishe mimi nikamkumbuka mke wangu. Unapokuwa unazungumza na mimi naomba lower your voice. Sio nakuja tu na kurupuka unaanza kupandisha sauti. Sina mapenzi na wewe. Na vitu vyote ambavyo tumefanya mimi na wewe tumefanya kisiri. Usinilazimishe nikafanya kitu kibaya shangazi yake akajua au babangu mimi akajua kitu gani kinachoendelea kati ya mimi na wewe. Mimi nimekuja hapa tuongelee mapenzi yetu sawa. Kuhusu Rose kufariki sio nini mimi hayanihusu. Bado naendelea kukumbusha machungu ya mke wangu si ndio? Wanta naomba utoke nyumbani kwangu. Wewe usiondoke. Mimi siondoke. Ndoa yangu nimeharibu kwa ajili yako. Siwezi kuondoka. Hakuna mapenzi kati ya mimi na wewe. Sana kuomba. Sasa kuumiza roho yangu, sasa kuumiza moyo wangu, nikaanza kumkumbuka Rose wangu. Naomba wanta ondoka. Siondoke unapotaka wewe. Wanta naomba utoke. Siondoke kirahisi rahisi. Wanta naomba utoke. Siondoki. Ah, uondoke. Siondoki. Taondoka kwa lazima yangu. Uondoke. Siondoke. Siondoke. Kasi mimi nakupenda. Tulia mwenyewe. Nipo. Sawa, kwa vipi shimeje kwa? Kwani shimeje kutoka naye? Hapana, mimi ndo rafiki yangu sio kutoka naye. Basi wewe kutoka naye, kama ni baba kutoka sangu. Amekaa.
basi akamwambia sina ngoja ninakomwambia mshahara kishaenda hivi ah ni tabu mambo mengine ngine fresh basi leo mingia leo ya karate ah usiku tena huko ah basi haina tabu wewe kafumzike ni bado niko unamwambia tuna siwezi kuna kwa rafiki yangu kutana wewe bwana kikubwa haya Tafuta pumbavu eti na tikadi mara mapipi unasiku kama litasa doctor ya cheo chako ndipo nikila ni kweli kabisa utamzea unajua sikuelewi elewi hem nielezee yani unajua mimi sikuelewi elewi yani sikuelewi wapi yani
Naweza nikasema yani baada kitu kushuka hivi naona kinapanda na nazidi kuchanganyikiwa. Sawa. Naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi sikuelewi. Naomba nikwambie. Yani sikuelewi elewi. Jana kipindi narudi kazini. Sinabu. Rudi kazini. Nikamkuta mdogo wangu yani mdogo wangu. Prince. Nilipokuta Prince pale bwana. Unaona nikamwambia ah mbona uko yako? Kama mbona shimo mimi sikukuta hapa naona labda si mtoka naye nikambia hapana mimi sikutoka naye unaona basi sawa mimi nakupumzika basi wewe pumzika mimi nipumzika kidogo alafu namsubiri shimo yako sasa ndio usipo rafiki yako tena pumzika pale ngoja na uchovu tena wa kazi hapa pale basi nikapata ka usingizi kidogo ndani ya usingizi sasa nikapata ka nini kandoto ndoto sasa hiyo ndoto hiyo ndoto hiyo ndoto hiyo ndoto sasa hiyo inamatatiza yani nilijisikia mimi nakimbia si mimi nani nikakimbia kufika mbele ndio kama nilijaribu nifanye hivi nikataka kama kikaburi mimi kina nikakalia ka kipindi nimekaa kwenye kaburi kidogo akanitokea yule msichana na Rose yule yule marehemu bwana yule Rose marehemu akana naye Rose akanambia chache tu hivi Dr. Ndimbo kwa nini unashindwa kufuatilia mambo yangu yale aliyokuambia ndio pia akanambia hivi mpaka leo nimeshafika siku 40 toka nimekufa sikamwambia wewe siku 40 akanambia hivi kwa nini mke wangu anazidi kuniumiza mimi anazidi kunitesa katika moyo wangu pia akafahamu sasa hivi gapo kwa alikamwambia mimi sifahamu kwa sababu mimi ndio nimekusubiri kwa nini ufahamu nikamwambia kiukweli mimi sifahamu na unanipa jukumu kubwa mimi nashindwa kutanganua sababu kila siku unaniambia nusu nusu nimalizie. Sasa pale Rose akakasirika. Sasa Rose akawa ananifuata. Ananifuata. Kunikaba. Nikastuka. Tuka mkango pembeni. Nikamwambia, "Mbona unaona nikamwambia amba mimi niko vizuri? Niko safi kabisa." Sasa. Akaniambia mimi niko safi. Nikamwambia, "Naomba unaniambie kwa makini, umetoka Suzi bwana?" Kana mungu ni mwenye kusuni na kama uamini mimi naenda kulala wa sasa mungu makelele naenda kusuni sasa hapa mimi ni kweli sasa baada ya kitu kitu na wewe unaweza kuelewa isipokuwa unataka kuchanganua na bado mimi kwa imani yangu ya hujachelewa unajua kila jambo linatokea lina mwanzo wake na mwisho wake lakini pia si kila ndoto inayokuja wewe ukaja ukaidharau pia nayo ina maana yake. Nikuulize swali. Yeah. Wakati unaota sasa. Maana ulikaa tu sema ambao umejifunzisha sio kitandani. Yeah. Sio sehemu kwenye kabula. Ulikuwa katika mazingira gani? Yaani wakati unaota hiyo ndoto, ndani ya hiyo ndoto, mazingira yaliyokuwepo ni yapi? Kiukweli nilijistukia mimi nakimbia. Lakini sikumbuki nani ananikimbiza. Unakimbia ni mazingira yapi? Yaani mazingira yani kama pole. Lakini kajistukia kuna sehemu kama kuna kaburi hivi afu nilikana nikakalia kwenye kaburi najua mimi kaburi nayaogopa sana lakini shangaa nikakaa sasa nimekaa napumzika hivi kidogo kujistukia hivi na maona Rose amefika hapa yule dada amefika hasa moja nikwambia kitu ndio baada ya kuuliza mkeo akawa mkali kidogo mkali na akawa mkali zake baada ya kuuliza kila jambo lina maana kila baada ya kuuliza yo kama unyachele. Alikwambia kwa wapi? Alikwambia kwa dadake Suzi. Wewe ushakuongea na Suzi? Wao ulimuuliza chochote? Hapana, sijana maswali tutoka kwa siku na leo tunasubiri kama nifike wako kwanza. Naomba utoke hapa mguu mosi mguu pili paka kwa huyo shemeji yako Suzi. Na utakapofika jaribu kumdadisi. Chunguza yani. Usikurupuke tu sema ah, kwa shemeji mke wangu alikuja jana atasema ndio kwa sababu ana damu hii. Kwa ndugu watateteana. Kwa jaribu kupita kidogo njia za panya na kadhalika ili ungamue na ujue kule ndani yake kuna nini. Sio umenielewa ndugu yangu? Umenielewa vizuri? Ndio maana nasema haujachelewa. Na haya mambo kidogo natakiwa utumie akili na moyo. Lakini ukitumia akili peke yake utakuwa una huruma sana kwa sababu akili inakwenda na kurudi. Lakini ukitumia moyo utapona roho mbaya sana. Lakini ukichanganya vitu viwili kwa wakati mmoja utapata kitu kizuri na mimi naamini kabisa. Siku mbili tatu hizi utagundua jambo.
Naweza nikasema mimi nashukuru sana. Upo sahihi sana. Ila naomba unipe maji kwanza. Bwana Ndimbwa. Ndio ndio. Jina lako. Yeah. Na dokta ni cheo chako. Kabisa hujapata. Unajua maji mimi kweli ninayo. Na nani tabata? Kweli. Yeah. Lakini kwa morali uliokuwa jaye, uliokuja nayo na munkali uliokuwa nao. Nikikupa maji utapunguza hasira zote, utashusha pumzi, matokeo yake hapo utakuwa wengi kwa shemeji yako wala wapi. Na mama tutaendelea hapa tupiga story. Sawa sawa. Morali uliokuja nayo kwangu mimi. Toka nayo mpaka kwa shemeji yako. Huyo nani sijui Suzi. Utakapofika dadisi na ninakuomba ukifika kwake vile vile usithubutu abadani asilani kumuomba maji ya kunywa. Nashukuru. Umenielewa? Nashukuru. Kaa fata yako, chunguza vizuri, ukipata jibu toka taratibu. Sawa sawa. Umenielewa bwana ndio? Ah wewe usijali. Sijakunyima. Sijakunyima wala usichukulie vibaya. Ah sawa sawa. Haya basi. Jana huyo. Mungu bwana Mungu mkubwa sana. Tatizo limkute mwenzio. Lisikukute wewe. Ah. Ndio ni kwa njaa. Maana kimetokea tu. Uje swidi huko. Tendelea lakini ni kwa yani hata ofisini sijafika. Yaani karibu shemeji. Nashukuru sana. Nashukuru. Pia shemeji nani kidogo maana unajua hata ofisini leo sijafika. Sijafika nikaona nije kwa shemeji yangu hapa, nije kumtembelea na kumuuliza kitu kidogo. Unajua mke wangu ndio mke wangu nimempenda sana. Lazima umpende. Ah, nampenda. Maana jana mke wangu alirudi usiku kama usiku saa 3 usiku yani. Lakini pia nilipomuuliza kwa makini akanambia amekuja kwa dada yake Susi. Sasa nikashangaa kwa kuja na amekaa muda mwingi, labda kuna kitu fulani, labda kuna tatizo, labda hivi nini. Nikawa nije kuulizia kuna kitu gani au jana alifika huko. Kwa hiyo maana akakwambia kwamba ametokea usiku. Yeah, so dakta, so dakta kwa sahihi. Sasa maana akamzungumanisha kati hapa na siku ya 3. Hajaja hapa. Okay maana siku ya 3 leo. Unajua shemeji kuna kitu kuna kitu nataka nikwambie, ngoja nakutafuta sana. Yaani unajua shemeji. Ndio. Ndugu wangu sio mtu mzuri kabisa. Labda kama simu ndio niambie kidogo. Yaani sio mtu mzuri kabisa. Yaani anadiriki. Yaani anadiriki hata. Hivi sasa anga. Yaani mara nyingi wewe waza mimi ndio nyoto lako. Basi unajua kabisa ndio maana nimekuja. Naomba kwa basi mkimaliza kuongea ongea mke wangu atakuja kutondoka wote. Ah. Kuma hiyo. Amza, yes. Minaishi kama siku zangu za kuishi kwenye mgongo wa hii dunia kila karibia kuisha. Kwa sababu kila kukicha inamwona Rose. Kila jambo linalofanya linamwona Rose kama ananiambia kitu hivi. Amza, siwezi. Basi kwa my friends. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuisha kama hizo. Ili nisome kuzua hiyo hali kaka. Utaishi katika mazingira haya mpaka lini? Kuzua hiyo hali wewe mwanamume pambana. Utaishi katika kufika vijiji na njoo kidogo kama unalia unakosa furaha. Utaishi mpaka lini? Kwa kuzidi kulia na kila siku kusomeka kufumia kwa sababu yeye ndo kaumba kifo na kaumba uzima. Naumia sana unajua. Naumia kwa sababu mimi nimemkosea sana Rose. Natamani ningekuwa na uwezo ningeweza kufukua ile kaburi lake nikamwona Rose hata kwa dakika tu. Nikamwambia Rose I'm sorry. Niko kwa mbali na yeye. Ndio Gaspar, Gaspar. Anu Gaspar. Si Gaspar. Chiko. Eh? Si Gaspar. Chiko. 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 Kazi. Kazi. Kazi tu ndio zetu. Maisha endelee. Ah, ni kazi. Eh, wewe mwanamke pambana na hiyo hali. Ni kazi. Eh, ni kazi kaka. Eh. Kile cha kaka. Ni kazi ipo. Ni kazi. Eh, kaka.
pole kaka. Naona sana mzee. Mbona kimya mwanangu ndio natokee. Baba ashikaje anafanyele kama kunituma na nini nisicheki. Nipo babu ala kazi. Mwanangu tatizo. Tatizo lipo kweli. Tatizo kaji ya ila zimachukulia hiyo bagari ile. Mpaka kijiwe natokee mwanangu. Uwe tatondela matatizo tu baka. Chineji yetu. Chineji uwe. I'm going to go to the house. Aje kabisa kuna tatizo. Mwani mfano. Tatizo kweli liko hapo. Sio moja la kuna kwa ujima tatizo la ndani. Sio gani prince, mimi mbona sikuti kitu. Kila siku uone tatizo la ndani yani ni kama sisi. Naona kaka hivi mara hivi mara hivi. Yaani imefungua kwa sentence yako. Yaani mimi sikuelewa unaniambia hivi hivi. Unajua msemaji yona anaelewa unapenda sana kufika. Ila kila unapozidi kunifita shemeji, mimi nasikia kuona tu huko ndani ni mwisho wa siku, ndio tukiamka kwa kila mara. Sasa hapo kwa mwanamke kaka mara anaingia anachukua mwenyewe kutoka hapo shule ya hapa mali ya kutoka huko na sisi. Asiye kwa hiyo mwana. Oh, sasa siku zote utoki kwa tukadio kufikiria hiyo. Lazima hii. Unaona mwenye sawa mambo sasa hivi yanakwenda sasa hivi na mwanzo. Nisha kumbe kwamba kaka yako kazi yake unazungumza. Sawa. Na kazi zake kama unavyojua kwa hospitali. Yeye anategemea. Kwa mungu ya madamu, mautumbo kila siku anachungulia yeye. Kwa ndo maana kazi yake inakuwa kwa sawa muda mwingi nimeona na mawazo yuko busy. Lakini hakuna ugomvi wote. Kwa kawaida. Ah, niendele. I'm going to go to the house. Mimi na wanamunae yeye katupiga makofi siku ile pale. Yaani mpaka nimechafuka. Yale makofi ya siku ile alopiga mimi na munae nikutana na kaka yake nimwambie kaka yake kitu anachokufanyia. Kitu sio vizuri. Katupiga mibao siku ile mimi na. Ka vitu mfuate bla zangu kamueleze nitampata wapi kaka yake. Kila siku rai tusimpate kwao. Please anaweza katukuta baada akatupiga atatua pale pale. Mimi nakwambia. I'm going to go to the house. Ay, bueno. Ay, acá. Ay, sí. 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 Ay, sí.
vizuri, niko vizuri. Yeah. Niko kula kabisa. Kwa nini? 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 Kwa yani unatakiwa huyo mnenepe. Nenepa mama, nenepa. Hey, kula. Nakula ndio kumpenda. Labda nikuulize kitu. Uko unafahamu Mr. Gas? Yeah. Eh, mama wangu wewe. Labda ndio losi. Kabisa. Una uhakika? Ndio losi. Kwanza kunielewa. Sawa. Kula ndio. Nakula ndio lakini simjui losi. Alafu ndakwambia losi kwani unaniwaka? Au losi unajua? Losi. Mimi kama mfahamu maana yake inaje ya kuuliza swali. Basi kwa nini kesi kwa mtaja losi hata nyumbani yeye tuna lako ya losi. Losi wewe nani wako? Alafu sasa mimi ni mjui wewe. Kula tuondoke. Ni losi si mjui basi ina maana au kutoka sasa. Lakini kuhusu tatizo letu ya msoko kama limekwisha. Sasa kidogo tunaweza kupata nini ukweli. Nilienda kwa Suzi. Yeah. Okay, nimekwenda kwa Suzi pale, nikaanza kuongea naye, binti yule kweli akuweza kufika kule. Na kipindi anaanza kumdodosa, anaanza kumdodosa, akaanza kuniambia kuhusu mke wako hayupo vizuri. Kweli kabisa mke wako ana matatizo. Kipindi hajaniambia kitu gani kimefanyika. Mke wangu akafika kumsalimia na yeye. Tukaendelea kanyaga pale, tukaondoka, tukashinda huko. Lakini kiangalia ukweli kabisa, tatizo hili analo. Dokta, ya. Unajua hii jambo litakuwa busara sana na hekima. Lakini ningekukumbuka ghafla ningekwambia mke wako ana matatizo na wakati huu mdogo unampenda. Hata mimi usingenielewa na tukagombana. Ni kweli. Ila sasa kwa sababu mwenyewe umeamua ukachachua chachua ukapata mawili matatu na ukaelewa. Ni kweli hata mimi nijua wazi kabisa mkeo ndio chanzo na ndio sosi kubwa. Sasa basi unajua wewe ni mtu muhimu sana kwa jamii. Sani, hospitali, kadhalika. Wewe ni dokta. Mwisho wa siku utakuja kuishi maisha ya aibu kwa sababu ya hichi kitu. Na ndio maana mwanzo nikwambia tumia sana busara na hekima kwenye swala hili. Na mwenyewe kwa sababu umeliona sasa hivi. Na mimi maisha yangu bwana sipendi kufuatilia maisha ya mtu anaishije, mimi si naheshimu wasipendi. Ila kwa kuwa wewe rafiki yangu wa karibu na unapenda sana kusikiliza ushauri wangu. Mimi natumaini kabisa kwa imani yangu mke wako anijui wala hajawahi kabisa kabisa uko sahihi. Sasa kama ndio hivi leo mimi nipe siku hizi 3 ama 4 nijaribu kumfuatilia kiukaribu mwenendo wake na nini kinaendelea juu ya hili swala. Alafu kwa kuwa sisi tuko karibu tutakuwa tunapashana habari hatua kwa hatua ama moja ama mbili. Sasa umenielewa ndugu yangu, kwa sababu wewe mwisho wa siku utaishi maisha ya aibu. Na ninakwambia utapoteza paka ajira yako na utakosa uaminifu kwa kila mtu. Basi nashukuru sana. Au sio bwana? Naomba tuachane naomba kidogo. Ila sasa unatakiwa kutulie. Ah, ina shaka. Hakuna lenye mwanzo. Nikakosa kwa mwisho. Mambo yataisha tu. Sasa kwenye hang. Eh, haina shida. Basi haya bwana. Mapenzi. Yaona hivi kwenye gazeti asikie kwa watu. Kwa hiyo wewe una ni dagaa mgaa kidogo. Sasa hivi ndugu yetu ashakuwa mtu mtu. Mashika ukutana naye, unaweza kupishana naye hata salamu. Eh? Ah. Azungwa. Basi kwa hiyo ndio tutakutana.
Mimi naitwa Dr. Ndimbwa, naitwa Dr. Ndimbwa, ni dokta wa hospitali ya wilaya ya kijiji hiki hapa hiki. Kwanza nimekuja kukupa pole Mr. Gaspar kwa msiba wa mke wako. Pole sana. Asante. Kweli mimi ndo nilopokea dada Rose. Ya Rose? Paka mimi ndo kupitia mikononi mwako. Kweli kabisa ilikuwa ni huzuni sana, hospitali nzima ilikuwa ni huzuni. Pole sana, pole sana. Lakini Mr. Gaspar, unajua sijakielewa kitu kimoja. Mimi na mimi mke ni mtu muhimu sana katika maisha. Lakini nimeshindwa kuelewa kidogo kuona wewe ukutokea kabisa pale hospitali wala kumleta umekuja vijana tu. Sijui kuna tatizo gani labda hapa, eh? Dr. Ndimbwa. Yeah, na mimi baba. Nafikiri wewe unifahamu mimi na mimi pia sikufahamu. Ni kweli kabisa. Vijana tu. Lakini kikubwa katika maisha sio ungwana kumzungumzia mtu ambaye tayari ameshatangulia katika mbele za haki. Na pia sio vizuri kumzungumzia mtu ambaye amelala tayari katika mgongo wa ardhi. Sawa sana kumbebesha mzigo. Mimi sitaki kuzungumzia habari za mke wangu. Sijui kama una jingine la kuzungumzia. Ah. Samahani, najua labda nakuboa kidogo. Lakini tuongee kidogo baba. Lakini kuna kitu kimoja Mr. Gaspar. Hivi unamfahamu msichana anaitwa Anta? Dokta Nebo. Ya, kwa mimi baba. Nafikiri wewe biashara mama. Na hiyo biashara mimi siko tayari kufanya. Ni maisha yangu yana kona kona. Na kuna pasta nimeelezea lakini kuna biashara ambayo wao nataka mimi nitumie na kujitoa. Ah, umeondoka baba, eh? Sipo najua. Anajua.